Now let's head down to Mombasa, where hundreds flocked public beaches to celebrate the Christmas Day. Here is our Coast Affairs reporter, Kevin Mutai, with a preview of Christmas celebrations at the coast. Festival is underway at the Mamangina waterfront, the island city ready to display an array of Swahili culture and heritage blended with food, a scenic seafront, and a variety of activities for families visiting the recreational facility for the Christmas and New Year festivals. Kunao ambao wanaotea kwamba itakuwa ni msimu wao wa kuvuna, lakini ningependa kuwatahadharisha kwamba hautakuwa msimu wao wa kuvuna kwa sababu usalama ambao tumeupangilia na kutosha kuhakikisha kwamba kila mmoja ambaye atakuwa amehudhuria tamasha hizi atapata kufurahisha moyo wake, kufurahisha nafsi yake, na pia aweze kurudi nyumbani akiwa salama wa salimini. We equally take this opportunity to invite all Kenyans to come forward at Mamangina and celebrate with us the coming in of New Year. The day also gave an opportunity to remember the less fortunate in society. The common coastal dish of biryani, served with beef, was prepared for the mentally ill recuperating at the rescue center in Miritini, sharing a meal together to foster the spirit of togetherness as a family. Tunataka wakumbuke kwa sababu mambo mingi wamesahau. Unakuta hata mtu anamwambia Christmas bado anakuuliza ni nini na ni Mkristo. Kwa hivyo ni kuonyesha wengi memory pia ilikuwa imeathirika, kwa hivyo hii ni kama therapy pia. Both local and foreign visitors throng the Jomo Kenyatta public beach, for instance, some taking boat rides, swimming, connecting with family members, and even some enjoying the coastal cuisines. Nimechagua na Mombasa kwa sababu Mombasa ni mahali ambapo kuna bahari, kuna hoteli nzuri nzuri. Huko Mombasa vitu ni cheap, acha niwaambie ukweli. Wanadai kuenjoy, ku nice kama huku. Nimekuja na rafiki yangu. Tushereke na wenzangu. Tunataka kuingia kwa maji. Tuogelee. As it is the culture during Christmas, for many this was also the moment to reflect on some of the issues burdening them, including the tough economic times. Maisha umepanda, lakini sasa hakuna budi isipokuwa kujiwekeza. Wakujiwekeza wamejiwekeza na wakapata uwezo wa kuja paka huko. Kwa hiyo ikiwa kwa wale walioweza kujiwekeza na kipato chao kimewawezesha wao kuweza kuja kufika huko, kwa hiyo ni bahati yao. Kuna Januari inakuja, mnafahamu kuwe very keen na msikose kupeleka watoto shuleni. Security was tight, relevant authorities keeping vigil in order to tame accidents such as drowning and any other insecurity challenges. The region is expecting to continue attracting visitors with the transport systems, including the standard gauge railway, road and air travel, recording full bookings to the destination. Kevin Mutai, NTV in Mombasa.